Naibu Kamishna wa kaunti ya Machakos Lilian Njagi amewahakikishia wakazi wa kaunti hiyo kwamba mipango ya serikali ya kuwasaidia kupambana na makali ya baa la njaa iko imara. Njagi aidha amewaonya wakazi wa eneo hilo dhidi ya kutegemea chakula cha msaada pekee, akiwarai wanunue mbolea yenye bei nafuu inayosambazwa na serikali ili kujiandaa ipasavyo kwa minajili ya msimu ujao wa upanzi. Njagi alikuwa akizungumza wakati wa sherehe za mashujaa katika shule ya msingi ya Ianzani katika kaunti ndogo ya Yata. Mwakilishi wadi wa kaunti ya Ndalani, Francis Kitaka, ametaka serikali kuchukulia ukame unaoendelea kama swala la dharura. Zaidi ya watu milioni 4 nchini Kenya wanakumbwa na baa la njaa ambalo linashuhudiwa pia nchini Somalia na Ethiopia. Free food haiwezi tosheresha. Ile kitu inaweza tosheresha ni sisi kuchukua masuala ya serikali kama vile fertilizer ile tumeweza kupewa. Maana serious board pale kuna fertilizer mingi sana ya DAP ambayo iko kwa katika ile subsidy rate ya 3500. Hii area yetu is one of the areas yenye imetolewa kwa zile areas zenye ziko na ukame sana. Sijui ni criteria gani ilikuwa inatumika, but I will request that we consider our area as a hunger stricken ndio watu wetu wakafikie kupata chakula. Tunaangalia sana tena pia mazingira na kuona wale ambao wamefinywa sana na magonjwa. Tumekuwa tukiandaa kule katika dispensary yetu, na kila month tuko na dispensaries hata Yata, lakini tunajenga hospitali.